Kwa nini miujiza mingi mikubwa inahusishwa na uchawi? Yaani mtu akifanya tukio fulani bila ajabu, ah, yaani lazima ihusishwe na uchawi. Hata kama amelifanyia kanisani, au yule atakuwa anatumia nguvu za giza. Yaani sasa wakati mwingine nafasi ya Mungu haipo kwa wale wanaotazama. Nafasi ya uchawi bado ipo ndani yao kama utamaduni. Bado kumwamini Mungu na uwezo. Ile ndio kufuru kubwa. Mara nyingi hakuna kufuru kubwa kwamba mtu amefanikiwa ni Freemason. Ya kama mbili Mungu hawezi. Hiyo ni kufuru kubwa hiyo. Kwa nini hakuna nafasi ya Mungu? Bado hatujatambua nguvu na uwezo wa Mungu. Bado tunatambua mazingaumbo yetu, tunatambua uchawi wetu. Ndio unapewa nafasi kubwa hiyo.